It's Keys Beats Flavor. Ushaikaza peke yako kwa barabara unatembea unalia. That's why tu. Unatoka kwa nyumba na ngara na kuna mwendo. Unatembea tu kwa barabara nikilia. Unaangalia ni hostel. And here sitwai lipa. Unaangalia ni kundi watoi wanadai. Sina anything. Ujapapatia. Sina job. Atumezeenda mahali. Nika hustle. Nika leta watoi kuna. Yari bibi yuko tudi. Napata watu kama wema napata best. Tua njokole. Yari friends. Wame nyoka kuwani. Just wacha kubihira kwa kanalia. Sometimes waka tokeza rada usiku. Natoka pinje na praise na lia tu. Na lia na bia Mungu. Kone Mungu ni uliwati. Kone Mungu ni nisao. Mungu ni nisao. Aziza kiss we don't talk about anything. Lakini God has always been faithful. Stay for some lunch, stay for some breakfast, stay for the supper. So yu ni kumanisha umoshu sahi as we are speaking. Hakuna kazi ambayo uko nayo sasa. Sit anything. I have nothing. Current situation ama current state. Yeah. Umefikaje hapo? Umefikaje hapo ati unakosa food na inafanya mpaka u break down hivyo uone mpaka sahi ati mabeshte tu ndio wanakusaidia. Yeye anaweza shukrani kwa swali yako. Juzi nimefika hivyo nikafika hapo hivyo. Mimi nimefika alikuwa hapo hivyo. Testing the waters. Let's see what happened. Let us keep in what happened. Let's put a situation together.